Okay, kwa majina ya Andre Jazidi ni mchambuzi wa masuala ya kimichezo. Na siku ya leo nakuja kuangazia mechi ya Mamelodi vs Vice Mandape, mechi ambayo itamatika kwa Mamelodi kufuzu kupitia mikwaju ya penalti 3-2. Lakini kwenye hiyo mchezo kwa tukio la mwisho ambalo lilitokea ambayo lilizua taharuki mbele ya mashabiki wa Vice Mandape, lakini pia mbele ya watazamaji wote wa masuala ya kimichezo. Na hiyo goli ambalo nafikiri ilikuwa ni direct, ilikuwa ni mpira ambao ulipigwa na Stefan Zizi karibu na lango la timu ya Mamelodi Sundowns, ambapo mpira ule uligonga posti, ambapo ile posti inaonekana mpira uliingia ndani. Tazama kwenye sheria ya masuala ya kimichezo, sheria ya michezo 17, kila picha swala la goli ama so goal huwa inafanywa marekebisho. Na kutazama kwamba zamani ilikuwa ni mpira robo tatu ya mpira, endapo mpira ukigusa kwenye ile mstari robo tatu itakuwa ni goal. Lakini baada hapo wakafanyia marekebisho ya sheria, ambayo ilikuwa ni 75%. Baada hapo ikasema kwamba itakuwa 100%, kwamba endapo mpira wote uingie moja kwa moja itakuwa kwa pamoja. Ukitazama kwenye ile goli ambayo Stefan Zizki alifanya movement ambayo iliweza kumshinda mlinda mlango wa Mamelodi, ambapo mpira uligusa nguzo ya juu, lakini pia ukadunda. Kwa upande wao naweza kusema kwamba so goli. Na kwa nini so goli? Kwa sababu ukirejelea kwenye sheria 17 za mpira wa miguu, unaangalia kwamba mpira ukuingia wote, bali mpira uliingia robo tatu. Kwa nafikiri mashabiki wa Dar es Salaam ngapi, lakini pia na wapenzi wote watakiwa wapike sehemu sema kwamba sawa, kwa nini watu wengi wanalaumu, kwa nini refari akwenda kutazama kwenye VAR? Kwa sababu aliamini wale ambao wako kwenye chumba cha VAR wanaweza wakamzidi yeye ufanisi mkubwa. Kwa kwangu nafikiri kitu ambacho wanayanga wanalaumu sana ni kuhakikisha kwamba kwa nini refari akwenda kuhakikisha yeye kama mwenyewe kwenye VAR. Nafikiri unapokuwa yeye kama hivyo, refari anatazama lengo sahihi kwamba mpira huu uligusa lengo ya juu. Baada ya mpira kugusa lengo ya juu ukashuka chini, baada ya kushuka chini huo mpira uligusa moja kwa moja, kugusa moja kwa moja. Lakini yeye alisubiri maamuzi ya wale watu ambao walikuwa kwenye pande ya VAR. Lakini kwa upande wangu nafikiri ilikuwa so goli. Labda kuna vitu ambavyo unaweza kutazama kwamba refari alikosea. Kwa mfano ukirejelea lakini ilikuwa nitapo lengia Jesse Omarisa akimchezea Mdao. Hii ile ilikuwa ni weakness, na ile ilikuwa somo japo ya kitu ambacho tunasema kwamba kwenye mpira ilikuwa ni gumzo no, lakini kupitia tukio hili ilimfanya aende kutazama VAR. Lakini ukitazama kwenye ile tafulani ambayo ni goli ama sogoli, lakini mwamuzi alistahili kwenda kutazama nini? Kutazama mpira. Unaweza kusema kwamba pengine VAR kwenye mechi hizi ngumu za CAF, nafikiri unaweza kusema kwamba hazitumiki kama ipasavyo, kwa sababu VAR ni miongoni mwa kazi kubwa sana. VAR ni kuamua matukio ambayo ni magumu kwa mwamuzi kuweza kuyatafakari kwa wakati sahihi. Kwa maana ukashuhudia kwa mfano ile goli, refari Dice Mangaka wenyewe wanadai kama ni goli, refari alitakiwa arejelee pale kwenye VAR aweze kutazama. Kwa nafikiri kwa upande wangu so goli, bali hata ukisikiliza maneno ya kocha Roland Mokoe na kocha wa Mamelodi anasema kwamba mimi siwezi kuzungumzia kwamba lile ni goli ama sio goli, bali ingekuwa kwa upande wangu ningesema ni goli, lakini kwa sababu Yanga ndio amefunga, mimi sina cha kusema. Unafikiri hata kinyana ambavyo watu wanasema, unaweza kutazama kwamba wengine wanasema ni goli, wengine sio goli, lakini kila mmoja huwa na mtazamo wake. Kwa upande wangu sio goli.